Maji basi viongozi wa halmashauri ya usimamizi wa biashara ndogo ndogo wameandaa kikao na wafanyabiashara wa jua kali kwa madhumuni ya kuwapa mafunzo ya kisasa ikiwa njia mojawapo ya kuinua biashara zao. Wakizungumza na wafanyabiashara katika eneo la Mashariki, viongozi hao wamehimiza utumizi wa vifaa hivyo ambavyo serikali vimewapa kujiendeleza. Yule mtu ambaye anachukua mbao, anaunda meza kama hii, tunamuita carpenter, lakini manufacturer. Jikoza ameunganisha mbao na imeleta kitu ambaye inaweza tumika. Yule ambaye amechukua chuma ameweka pamoja, metal fabricator, au hata kani mlango ametengeneza, huyo bando tunasema ni manufacturer. Tunaelewana? So authority ama Msea tuko hapo ndio tuweze kuwasaidia na kuwajengea mazingira ambayo itafanya biashara zetu ziweze kunawiri. Function ya kwanza ambayo ni muhimu sana huwa tunafanya kila wakati ni capacity building, kufunza watu wetu mambo ya biashara, uweze kupunguza gharama yako ya uzalishaji. Ukishapunguza gharama yako ya uzalishaji, unaweza kuuza vitu vyako kwa bei ya chini, utakuwa na wateja wengi, kwa hivyo gross yako itapanda juu. Ndio sababu mumeletewa hizi machine, mumeletewa facility kama hii ambayo mtakuwa mnafanya shughuli zenu bila kulipa ama bila malipo yoyote. Hizo zote ni katika zile mbinu za serikali za kuinua maslahi yenu ama welfare yenu. Kwa hivyo ningependa sana kuwahimiza kwamba mtumie hivi vifaa ambavyo mumepewa. Kwa hii premises yenye tuko nayo, we don't pay rent, we just pay maintenance fee kidogo ya stima, maji, and it has really helped us to grow in terms of savings. Do kikukatia cost on rent, you are saving a lot kwa biashara yako. Tena inatupea a lot of exposure na support kubwa tunapata kwa gava in access to basic tools za kutumia kwa kazi, maybe vitu kama safety gears, more advanced tools zenye tunatumia, na of course tunapata more clients when we are being supported by the government and the Msea as a whole. So ile kitu imebaki ni sisi tu kujituma. We innovate something and we deliver. Tuliingia njusi ya tunja kaa sana. Tukanja tukafanya registration na tunamshukuru kwa maana mlitupatia nyumba na tayari tumeanza kuitumia. Huwa hata tunakutana kila mwezi na tunajipanga vile tutaanza kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Ningependa sababu magari saa zingine ni wagonjwa ambao huwa ongei. Anaweza akaja asemi kama atalala, lakini ikifika jioni unakuta atalala. So unaanza kushindwa, huyu mgonjwa wangu nitamwekelea wapi? Sasa katika mazingira kama haya saa zingine tunaweza tukashindwa pengine kuleta gari ambayo iko na kazi mingi. So na tunataabika tu juu hata mahali tuliko kwingi hakuna space na kwingine hata hakuna hiyo security. So juu hapa ndio mama yetu yuko na hapa ndio serikali iko, tungeomba tu hata kukiwa vile kulivyo tu kama security inaweza kuwa enhanced kidogo, wengine wanaweza kuja huku na pengine tukapungua katika ile zingine tuko. Na mtazamaji, basi taarifa hiyo kutoka Meru inatamatisha K24 mashinani kwa sasa. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi. Nitakuwa narejea tena mwendo wa saa moja na taarifa zaidi na kwa kina kwenye K24 saa moja. Kwa hivyo fanya muda ujiunge nami wakati huo. Lakini kwa sasa na kutakia alasiri njema. Jina langu ni Busara Naman, mwenzangu ni Mudhoni Wagaki. Kwa heri.